Tuko katika location ambapo hata mtu anayofanya katika kazi naye. Wapi madam afanya kazi hapa? Ule angakuja katika business yake. Za kula mataka Nairobi tapiga simu Weka katika 2 milioni katika account ya ule. Ngamtumia pale katika Zairwa. Ngafanya business ingine. Wapi madam nafanya kazi ya? Madam katika apartment. Ni mimi. Ah. Habari ya Hello. madam. Habari. Karibu sana katika business. Ah, Fred jina yangu. Yes. PA wangu Melissa. Oni PA wako Melissa? Na business associate. Hello. Business associate taonesha vile natengeneza business. Yeah, okay. Manake nataka kama naleta pesa yako, ngaweka katika business legit. Yes. Ngatengeneza pesa yako, ngaenda nayo. Business Nga legit. Ngasema Freddy, asante. Darren, madam toka katika koti. Darren, show client na multiply pesa na mna gani. We're in the business of helping people. Yes, thank you for helping. And so we have a couple of things here. First of all, I'd like you to know that if we are going to help you with your money, if you're using the old currency, it's almost instantaneous. Yeah. Ngafanya business haraka. Kitu ndaye ngasema kama nita pesa yako ile mzee ngachukua time. Lakini kama ngapata currency mpya, ngatengeneza double, ngadabu kila kitu. Ngaonesha kila kitu. Onesha kila kitu. You have George from Georgia. Hello. Ngapigia baadaye ngiko na client katika Nairobi. Taonesha vile nafanya kila kitu. Okay, okay. Darren, rakisha tuonesha katika real business. Sasa hii karatasi ngatoka Kindaru. Ngatengeneza na original. Ngakuja pesa. Darren sio client. Shika paka tu hii. You can see this is just black and white. Yes, yeah, I can we can see add that. The chemical, but there's all. Apana guza madam tarifu. Oh, pole. Takwambia maila guza. Apana ita katika tarifu katika kemikali apana guza. It's my work, not your work. Pole, okay. I'm sorry, Darren. It's an easy mistake. Everyone makes it. But go ahead and take that if you will. Okay. And what we have, the first method, chemical free. You take an empty bag here. Okay. What I want you to drop that inside the empty bag. Okay. Okay, this one. Kemikali ngaikuwa pa ndani. Lakini tatengeneza yote ngatoka faster. Okay. Oh, inatoka haraka haraka. 24 years. Ah. You know, and what everyone says is chemical. Say chemical. Chemical. Very good, chemical. Now just reach inside the bag and remove your my currency. Money. Yeah, go ahead and remove that if you will. There you go. Boss. Okay. Madam, ngona nga so ngafanya that's vizuri. Very nice. Okay. Darren, wacha anga explain. Yeah. Sasa madam, tuko na ile nataka kuonyesha kidogo. Katika ile nafanya business. Madam, chemical tatachoma maziwa, toa katika maziwa. Ile chemical separate. Sasa ngakuonesha iko ile napata katika Kindaru. Yes. Kama nachukua hii. Aha, nani unasafishanga kama ngapi? Sasa ngachukua hii. Unaona hii original. Original. Ngachukua hii kutoka Kindaru. Naweka katikati. Kama ngaweka katikati hivi. Yes. Kimekata toka hapa taingia kwa ile mbili. Yeah. Ngaona? Acha nguoneshe pole pole cha kutoka kwa kemikali nzuri. Ngamwaga juu. Ngamwaga juu, alafu ngaweka pale. Alafu ngatoka katika. Ehe. Ngatoka katika carbon. Ini, okay. Ile kawo expensive kemika ngatoka katika UK itaweka juu. Okay. Sasa kama natoa hapo, ngaongeza kemikali hapa. Okay. Ngapatia muda. Iko ingine. Kama naangalia ingine natatoa pale. Pale. Natoa ile ingine. Okay. Sasa kama naangalia. Kakoroga katika ile chemical iko sawa madam acha tuangalia sasa ukiangalia haya it changed it's pretty fast yeah raisi sana kama ngafanya hivyo ngaweka ile chemical lakini kama napata pesa mingi ngaweka ndani ngamwaa hii chemical ngakuwa mingi sasa ngasafisha hii nzuri ngatumia hii katika supermarket It's sort of incredible. We have several techniques. So kama ngatuambia iko pesa ngapi naweka juu alafu nga multiply. We're working on something new. Yeah. Go ahead and take these two bills if you okay. will. Okay. Yeah. I take the two. Yes, go ahead. You can touch them. Okay. Okay. And go ahead and place them in there. This is another method we're working on. Okay. So boss. Yeah, just go ahead and place them inside. I place there. It in there. Sure, just place it. Ndio ngajua kazi. Ngajua kazi. Iko kemika Afrika nachukua muda. Kemika toka Texas. Any different. Right. Now, this one you don't actually get to see it happen. Yeah, but you just wait just a moment. Kemikali ngapiga na steam ngakuja juu. Ndio multiply. Okay. Ndarei onesha client. Excuse me, sir. Tapiga baadaye ngo katika business.
my favorite part of working with him is his integrity. His integrity. Absolutely. It's been a real honor to work for this man. He said you worked together for 24 years. Yeah, and the cool thing is for people like you, we help you. We can help you double your money. Check this out. Look right here. Absolutely. Oh my God. Here. I knew you were coming onto the show, so you can't come and just leave, right? Hii mzuri madam, lakini tapatia muda, maanake mikalo ngaisha kidogo, lakini ngatafuta. Lakini tuko pamoja. Wewe unaenda nayo? Hapana enda, ngafanya kila kitu hapa. Okay. Alafu ngatika katika kemikalo, ngamix pamoja. Okay. So, madam tachoma mkono. Okay, sorry. Okay. Karibu sana madam. Well, tumeshafanya biashara. Please sit. Sure. Tarehe keti, PA wangu takaa wapi? PA wako, PA wako anaweza kaa pale. Lazima akae karibu yako. Unajua katika business, ukafuna mbele kidogo.